Habari, leo kwenye Photoshop nataka nionyeshe jinsi ya kutengeneza picha kama hii hapa. Hii ni poster. Na template unatakiwa kuwa nayo ni kama hii hapa, ni upana ni 1080 na urefu ni 1350. Hii ni picha ya background nimedownload tu online. Unaweza kudownload picha yoyote. Hapo uta add solid color, nataka ni edit kidogo. Hii background yangu nataka niweke nyeusi. Unaweza kuweka rangi yoyote. Kwa hiyo hapa nataka nipunguze opacity ya mpaka hapo ni sawa. Then nataka hapa katikati mtu focus sana hapa katikati. Kwa hiyo nitachagua brush tool, nitakuja hapa nitapa click hivi nikiwa nimepunguza opacity hapa mpaka 52. Unaweza kuweka 50 pia. Umeona? Hapa katikati mtu hapa some. Kwa hiyo nikishamaliza nitaanza sasa kuandika. Nitakuja hapa nitachagua type tool, nita click hapa, nitaandika 1 o, alafu nita click okay. Nitakuja nitaandika n, nita click okay, nitaandika e, nita click okay. Kwa nikija hapa nita select thumbnail, nitakuja hapa kwenye character. Kama character uioni, utakuja kwenye window, utakuja mpaka kwenye C character. Utaangalia character hii hapa, kwa utai check character inahitaji attach hapa. Kwa hiyo utakachokifanya hapa hivi, nataka hii iwe ni nexa, alafu nataka iwe size, font size yake iwe ni 60. Nita click hapa pembeni, nita click enter. Kwa hiyo itakuwa kubwa. Nitakuja na hapa nitachagua hivyo hivyo, nita select hichi T hapa, hii T kubwa. Alafu nitakuja hapa nataka na hapa iwe nexa, na iwe nexa, alafu nataka iwe font size iwe ni ngapi? Ni 60. Kwa hiyo unaweza ka click hapo ukachagua tu hapa 60. Okay, ukachagua na hapa hivi, ukachagua hapa hivi 60, na hapa juu ukachagua front inaitwa hiyo hiyo nexa. Hapa. Kwa hiyo ukishamaliza unachokifuatia uta minimize, utakuja hapa kwenye move tool, utazipanga sasa hapa utaandika 1 vizuri, umeona? Itakuwa hivyo. Ukishamaliza hii sina shida nayo, kwa hiyo hii nita add layer mask, na kwenye n nita add layer mask. Then ukishamaliza ku add layer mask, nitakuja hapa kwenye gradient. Gradient yangu inatoka nyeusi kwenda nyeupe, na kwamba huku nitafuta, huku itabaki. Kwa hiyo nikishamaliza gradient yangu, nitakuja hapa, nitabonyeza hapa mwanzo wa n, nitashika shift mpaka hapa mwisho wa n, nitaachia. Nitakuja na hapa kwenye nitabonyeza hapa mwanzo wa nitashika shift bila kuachia kasa yangu, nitaachia hapa mwishoni. Kwa hiyo ningemaliza hii haina shida. Kwa hiyo hii nitaisogeza hapa. Unaona hapa, na hii nitakuja niweke hapa. Unaona, nikimaliza hizi background layer zangu nataka nizilock zote. Nikishazilock hapa naweza nikafanya hivi, nikaiselect nikaiweka hapa. Kwa hiyo hapa nitaziarrange tena, nitabonyeza moja kama ni n, hapo nitaisogeza hivi, na hii nitaisogeza hivi. Unaona? Kwa hiyo nikishamaliza, hii ni herufi moja. Nataka niweke hapa rectangle. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitakuja hapa kwenye shape, nitachagua rectangle, then nitaiweka hivi. Nikishamaliza hapa hivi kwenye properties, kama properties ya uioni, utakuja kwenye window, unahakikisha properties iko checked. Kwa hiyo itakuja hivi. Kwa hiyo hapa sasa unaweza kubadilisha kwa hapa juu, lakini mimi napenda nibadilishe kwa hapa. Kwa hapa chini nitabonyeza hapa kwa sababu nataka nichague rangi. Nitabonyeza hapo mara moja, then nataka iwe nyekundu, nita click okay. Then nataka hizi strokes zisiwepo kabisa. Then kwa hapa chini hizi ni engo, nitazivuta hivi kwamba niondoe hizo engo hivyo. Nataka zibaki kidogo kama engo ya hapo kwenye 3 au 5. Taacha, tabonyeza space,
alafu hii nitaiweka kwa hapa, nataka niweke kwa hapa chini ya hizi herufi zote. Kwa nitatumia ruki, nitaipandisha hapo, alafu nitakuja nitaandika hapa chini juu yake kwa hapa kwenye layer mask ndo nitaandika. Nitapunguza kwanza size, nataka iwe size ya 18. Nitaandika day with shamaliza, tutaipunguza tena space mpaka hapo, then nitaiweka hapa tena. Naweza sasa nikaongea, nitaiweka hapo. Kwa hiyo nikishamaliza hapo sasa, nataka hii god na yenyewe iwe chini ya hii shape. Kwa hiyo nitakuja hapa, nitachagua hii layer yangu ya chini, nita add layer mask. Kwa hiyo nitachagua hii layer mask, alafu nita add hiyo god. Kwa hiyo nitaandika god, nita click hapa. Nataka size yake iwe 60, iwe 95 hivi au 89, tuseme 95. Kwa nitabonyeza hapa okay, nitaweka hapa, nitaiselect kwanza, alafu ndo nitaweka hapa 95, nita click hapa okay. Kwa nitabonyeza control T, nataka ni scale kidogo hapo, seme size ya 72 sio mbaya. Kwa hiyo nitaiweka hapa. Nikishamaliza kuiweka na nitaicontrol mara 3 kwa sababu maneno yako mara 3. Nitabonyeza control J mara 3, 1 2 3. Kwa hiyo 1, alafu nitabonyeza control J ni duplicate mara ya pili, duplicate mara ya 3. Kwa hiyo hapa hivi maneno yangu ndo haya. Kwa hiyo nitachagua la kwanza, nataka ibaki G. Kwa hiyo nita select hapa, nitaweka kasa yangu mwisho, nitafuta ibaki G, alafu nitakuja na hapa nibakize, nitafuta D na hii huku G na D, alafu nitaiweka hapa, alafu nitakuja hii ya mwisho nitai double click, nataka ibaki D tu. Kwa hiyo nitaweka hivi. Kwa hiyo hii ndio njia rahisi nimeona nikuonyeshe jinsi ya kutengeneza hiyo effect. Kwa hiyo D nataka ibaki kama ilivyo, kwa hiyo D nitaiweka kwa hapa juu. Kwa hiyo hii na hii nataka ziwe zina layer mask. Kwa hiyo nitakuja tena hapa kwenye gradient, alafu nitabonyeza hapa mwanzo wa G, mwanzo wa O, sababu nimeselect huku O, nitashika shift, nitaivuta hadi hapa mwisho, alafu nitakuja hapa kwenye G, nitashika hapa, nitabonyeza hapa mwanzo wa G mpaka hapa. Unaona? Kwa hiyo nikishamaliza hivyo nitakuja nitaiweka hapa, na hii D nitaiweka hapa hivi, hapo na hapa. Kwa hiyo nikishamaliza nitaselect hivi, alafu nitakuja kwenye character. Kwa vile zote zilikuwa zina size moja, nitazi edit tu hapa hivi kuongeza size. Kwa hiyo mpaka hapo sio mbaya. Then hapa kwenye color nataka ni click mara moja, alafu nataka nibadilishe rangi hiyo kama inaenda kwenye njano fulani hivi inayo kama njano hiyo hapo. Nikishamaliza nita click okay. Kwa hiyo mpaka hapo nimeshamaliza step ya kwanza. Kwa hiyo hii nitaiweka hapa, hii ndo dhamira ya poster yetu. Umeona? Kwa hiyo nikishamaliza sasa kutengeneza hivyo, nitakuja hapa nianze kwa hivi vitu vingine. Nitakuja hapa chini, nitachagua, nitaandika every, nitapunguza size, nataka iwe mpaka tuseme 14, size iwe 14. Nitaandika every Sunday, nita double click hapa, na click mara 3 kuselect lote, au unabonyeza hapa mwanzo wa T na select zote kwenye hii T hapa, alafu nitabonyeza hapa, nataka
iwe nyeupe, nita click okay. Nikishamaliza nitaja maneno ya chini time hapo kwamba nataka iwe time, time nitashika shift, nitabonyeza hivi vya alama, nataka iwe saa 3. Saa 3 unaweza kuweka muda wowote, saa 3 kamili, saa 3 kamili East African time. Kwa hiyo ni wewe tu hapo. Kwa hiyo utaamua hivi ubadilishe font, kwa sababu hii font haina mbadala. Kwa hiyo labda hapa nitasema niweke Montserrat. Hii font nataka niweke Montserrat, nataka niweke medium. Hapo ni sawa, na spacing nataka hiyo isiache hapo. Kwa hiyo it's okay. Kwa hiyo hapo nimemaliza. Time ni hapo. Unaona? Kwa hiyo nikishamaliza nataka ni add location, itafanyikia wapi? Nitakuja hapa kwenye shape. Hapa nita right click, nitachagua custom shapes. Alafu hapa hivi hizi ni shapes zangu nishazi download. Kwa hiyo nimechagua shape ya location. Nitaki drag hapa hivi hadi hapo nimeshayapenda. Nataka ni fill iwe nyeupe, lakini pia sitaki stroke. Kwa hiyo nitazitoa stroke moja kwa moja. Nita click pembeni, alafu nitachagua hivi location. Hapa nitaandika hapa hivi. Sasa nataka nitumie font ambayo nimetumia hapo juu. Nataka nitumie Montserrat. Nitaandika Morombo. Nitaweka kihyphen Arusha. Alafu nataka nipunguze size ya font 12. Hapo sio mbaya. Then move to, kuna kialama hapa nikifute, alafu nitaiweka hapa. Then nitabonyeza control T, then nitashika alt, nita zoom out hivi, alafu nitaweka hapo. Nikishamaliza unaweza ukaandika kitu chochote, don't plan to miss this, au unaweza ukaachana nayo. Hapa chini nataka niweke contact for more info, contact. Nitashika shift, nitaweka hivi alama, naandika labda shift plus 255. Unaweza ukaandika tu namba zote, haijalishi, sababu hapa sio namba za mtu. Alafu nataka iwe ya hapo 6 au 5 somba hapa hivi. Sasa nataka nitafute center ya hii poster yangu ili niweze sasa kuiarrange, nianze kuarrange. Kwa hiyo nitachagua hapa kwenye shape, nitachagua rectangle tu, nitaweka hapa mwanzo wa shape mpaka hapa mwanzo wa poster yangu. Haijalishi kama ni fill, lakini acha ni fill rangi yoyote kama hiyo, na stroke zake haina shida. Alafu nitabonyeza control T. Umeona, nitaifanya hivi inionyeshe center ni hapo. Umeona? Kwa kama center ni hapo, nitabonyeza control R kuleta hizi ruler. Alafu nitachukua ruler moja, hizi guide moja nitaiweka hapa. Hapa inanionyesha kwamba ni katikati, lazima kila kitu kikae hapo. Kwa hiyo mimi nataka zi align katikati. Kwa hiyo nitachagua hii hapa. Kwa hiyo hii hapa sasa, hii nitaifuta. Alafu nitabakio na hii hapa. Kwa hiyo nita select hivi haya maneno yangu ya juu, kwa sababu siwezi nika select background kwa sababu nilisha iloku hapa chini. Kwa maana unaona nikitaka kuselect hivi vitu na select tu hivi. Kwa hiyo nitabonyeza control T. Umeona ilikuwa ziko upande, kwa hiyo nitazi arrange hapo iko katikati. Nitakuja hapa, bonyeza control T, then nitatumia arrow key hapo, nita click okay. Then nitakuja hapa katikati, nita select hivi kidogo, nataka select hapo, nitabonyeza control T, yenyewe ipo katikati. Haya, nitakuja na haya maneno makubwa, control T, then nitasogeza na yenyewe kidogo hivi yanyooke. Umeona? Kwa hiyo kishamaliza hapo sasa, nitakuja hapa, nita select na haya, nitabonyeza control T, hii ilikuwa zimeenda upande, kwa nitazirudisha hapo. Nitabonyeza okay, nitachagua na hii hapa control T,
nitaisogeza na yenyewe hivi, alafu nitakuja nitaklik hapa, nitakuja hizi mbili na zenyewe nitazisogeza, nitashika control T, nitazisogeza hadi hapa. Lakini mostly haina shida. Kwa hiyo nikishajua kwamba hizi za chini hazina shida sana kuzialign center, lakini nikishaona hii hapa nataka ni align na hii hapa, kwa hiyo nitashika hapa hivi, nitaweka guide nyingine hapa. Cha kufanya nitashika alt, nitazoom hivi, then nitashika hii guide yangu hapa, nitaiweka hapo. Nitakuja hapa, nitaclick, nitachagua hii T, nitaisogeza hapa, hii nitairudisha hivi, alafu hii M nitaiweka hapa, alafu nitakuja hapa chini, nataka hii ikae hapa, nibonyeza control T, center yake ni hapa, ila mimi nataka kwamba zi align zote kutokea hapa katikati, unaona. Kwa nikishamaliza tabonyeza control O, kwa hiyo hadi hapo zimesha arrange, haina shida. Tabonyeza control H control R kuondoa rulers na control H ku hide hizo guide. Kwa hiyo nikishamaliza hapa, kilichobaki ni logo. Nitachagua hii kitu cha juu, alafu nitakuja hapa, nitakuja kwenye place embedded, nitakuja hapa, nitaenda kwenye logo zangu, nitachagua logo yangu yoyote, labda niweke logo ya channel yangu kwa sababu hii ilikuwa ni poster ya kujifunzia tu. Nitakuja hapa, nitaichagua, click OK, then nitakuja hapa kwenye thumbnail. Hii nataka ni right size, alafu nitashika control, nitabonyeza hichi thumbnail hapa. Alafu hapa sasa nataka nibadilishe font color iwe nyeupe, alafu nitashika alt na backspace ni fill with the font color, au unakuja hapa kwenye edit, alafu unakuja kwenye fill, unachagua fill rangi yoyote. Mimi nilichagua white kwa sababu niliweka hapa mbele nyeupe. Kwa nitabonyeza hivi, alafu nitakuja hapa kwenye select, nitachagua deselect. Nikishamaliza hii nitabonyeza control T, nitashika alt, nitaipunguza size hivi. Alafu hapa sasa nataka hii hapa yote niishushe hivi. Alafu nataka na hii hapa hivi niishushe hivi. Umeona? Alafu na hii hapa sasa niishushe hapo. Alafu nataka nipunguze space size kidogo, nitashika alt. Hapo. Kwa hiyo kufikia hapo tumeshamaliza kutengeneza poster yetu. Sasa tunaweza tukaipost Instagram na sehemu yoyote. Kufikia hapo unaweza kuta unahitaji bado kupata color. Kwa hiyo color balance. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye color lookup, utabonyeza hapa, utachagua strip. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza. Unaweza kaanza ukatumia arrow key ya kwenda mbele na kurudi nyuma, au kushuka na kupanda. Kwa hiyo hapa mimi naendelea kushuka chini, nichague ile ambayo ni nzuri zaidi. Umeona? Kwa hiyo nitashuka nayo hivi, nitashuka nayo. Hii hapa naona ni nzuri. Ni follow ni hii hapa, umeona? Lakini mara nyingi hizi fuji zinakuwa na rangi nzuri. Umeona? Hizi. Kwa hiyo ni wewe sasa utachagua ipi moja ikupendeze, lakini mimi hapa naona nitumie hii fall color. Umeona? Nikishaiweka hii fall color, nataka hapa nipunguze opacity, si affect sana hapo. Kwa hiyo kufikia hapo tumeshamaliza kuedit poster yetu. Tunaweza tukaiposti Instagram, au tukaiposti Facebook, au tukaiposti Twitter. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment na pia kuturn on notification ili tunapoendelea kutoa tutorial zingine usio unakosa.